Huu ni mwaka wa pili tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan achukue madaraka ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi yamefanyika kwenye mwaka wake wa kwanza na huu mwaka wa pili ndio usiseme. Ni ngumu sana kuelezea mambo yote makubwa aliyofanya kwa Tanzania kutokana na wingi wake, ila kwa dakika takriban 30 nitajitahidi kutaja machache. Tukianzia maridhiano na umoja wa kitaifa. Tangu siku yake ya kwanza ofisini, Rais Samia alitambua kwamba mambo mengine yote hayawezi kwenda sawa endapo atatawala taifa ambalo watu wake hawana umoja na kuaminiana. Katika mwaka wake wa kwanza madarakani, alionyesha ramani ya wapi hasa atataka kupita kwenye uongozi wake, lakini katika mwaka wake wa pili ametekeleza kwa vitendo yale aliyoahidi kwa maneno katika mwaka wake wa kwanza. Rais Samia amekutana na karibu viongozi wote wakuu wa vyama vya upinzani na kuituliza nchi kwa namna ambayo watu wengi ndani na nje nchi hawakutarajia. Zaidi ya mikutano, mambo kadhaa ya msingi ameyafanya katika mwaka wake wa pili madarakani. Mosi ni kuundwa kwa kikosi kazi maalum kilichoangalia namna ya kufanya marekebisho ya kisheria ili kuleta maridhiano ya kudumu na kuendesha siasa za kistaarabu na zinazojali maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Pili ni kufutwa kwa zuio lililokuwepo la mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, na matokeo yake ni kwamba baada ya miaka 6 vyama vya siasa nchini Tanzania vilianza kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa bila vizuizi vya aina yoyote. Tatu ilikuwa ni kufanikiwa kujenga mazingira yaliyosababisha kurejea nchini kwa wanasiasa na wanaharakati wa masuala ya kijamii ambao kabla ya urais wa Samia walikuwa wameamua kwenda kuishi ughaibuni. Kwa kifupi, katika mwaka wa pili wa Rais Samia madarakani, pale kulipokuwa na vilio sasa kuna vigelegele, penye kutoaminiana sasa kumejaa kuaminiana, na kulikokuwa na uoga na wasiwasi sasa kuna kujiamini na dhamira ya dhati ya kujenga taifa lililo pamoja. Sekta ya sheria na haki. Rais Samia amejitanabaisha kama rais mpenda haki, na katika mwaka wake huu amefanya mambo mengi yaliyoonyesha dhamira yake ya kuongoza Tanzania kwa kufuata haki na utawala wa sheria. Ameunda tume maalum kutazama masuala ya mfumo wa haki jinai nchini. Tume hiyo inaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Chande Othman, na kazi yake itakuwa ni kutazama mapungufu yaliyopo na kuyarekebisha ili nchi iwe ya haki zaidi. Chini ya utawala wake, watu kadhaa walikuwa wakishikiliwa katika vyombo mbalimbali vya sheria, wakiwemo mashehe, watu wa kawaida na wengine mashuhuri, wamerejea uraiani kuendelea na maisha yao kutokana na vyombo vya kutoa haki kushughulika na masuala yao kwa kufuata kasi na ari inaonyeshwa na Rais Samia. Tatu, mahakama za ngazi za chini zimeanza kutoa hukumu na kufanya tafsiri za kisheria kwa kutumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili, jambo lilofanya wananchi wa kawaida wafahamu mwenendo mzima wa kesi zao bila vikwazo. Rais Samia aliingia madarakani wakati dunia ikiwa inapambana na janga la COVID-19, lakini kwenye mwaka wake wa pili dunia imekumbana na changamoto ya vita ya Ukraine iliyosababisha kuporomoka kwa uchumi wa dunia na kupanda kwa bei ya mafuta, vyakula na gharama za maisha kwa ujumla. Pamoja na changamoto hizo, serikali ya Rais Samia imefanikiwa kufanya yafuatayo katika mazingira magumu. Mosi, ukuaji chanya wa uchumi wa 5.2%. Pili, mfumuko wa bei kubaki katika tarakimu moja kwa wastani wa 4.5% katika kipindi cha Machi 2022 hadi Januari 2023, ikilinganishwa na 4.4% katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Tatu, ili kupunguza gharama za usafirishaji kwa wananchi, ufuaji wa umeme na udhibiti wa sarafu, serikali yake iliamua kutoa ruzuku kwenye bidhaa za mafuta. Jumla ya shilingi bilioni 477 zimetumika ili kuwapunguzia wananchi ukali wa maisha. 4, kuongezeka kwa ufanisi wa kukusanya mapato ya ndani. Katika kipindi cha mwezi Machi 2022 hadi Januari 2023, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia zaidi ya shilingi bilioni 24,000, sawa na 97.9% ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 24,607.3.
Na tano, katika kipindi cha mwezi Disemba 2022, TRA ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2631.2, sawa na ufanisi wa 100.5.7 wa lengo la kukusanya shilingi bilioni 2489.4. Makusanyo haya ni ya kiwango cha juu zaidi kwenye historia ya nchi yetu. Kama tunavyofahamu, utalii ni sekta muhimu kwenye uchumi wa Tanzania, na wakati Rais Samia akiingia madarakani, utalii ulikuwa umeporomoka kutokana na mdororo wa uchumi wa dunia uliosababishwa na ugonjwa wa COVID-19. Kupitia ubunifu wa Rais Samia kwenye programu ya kuitangaza Tanzania kimataifa ya Royal Tour, sekta hiyo sasa imezimuliwa na matokeo chanya yameanza kuonekana. Kutokana na juhudi hizo, katika kipindi cha mwaka 2022, idadi ya watalii waliotembelea nchini iliongezeka kwa 57.7 kutoka watalii 922,692 mwaka 2021 hadi kufikia watalii milioni 1,454,920 kwa mwaka 2022. Mafanikio mengine ni kupungua kwa mauaji ya tembo na biashara pembe za ndovu, huku idadi ya simba ikiongezeka na kuifanya Tanzania kutambuliwa na shirika la utalii duniani, yani World Tourism Organization, kama nchi inayofanya vizuri zaidi katika sekta ya utalii. Katika kipindi cha Januari 2022 hadi Juni 2022, maduhuli yatokanayo na shughuli za utalii ndani ya maeneo ya hifadhi yaliongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 130.22, sawa na ongezeko la 149.55 ikilinganishwa na shilingi bilioni 52.18 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Sekta ya madini ni miongoni mwa sekta za kimkakati kwenye uchumi wa taifa, na kwenye mwaka wa pili wa Rais Samia madarakani, mchango wa sekta hiyo kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka 6.7 mpaka 7.3. Hii ni hatua kubwa katika kuelekea malengo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaotaka mchango wa sekta hii kufikia 10% ya pato la taifa. Makusanyo ya maduhuli kutokana na madini yameendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka 2020-21 zilikusanywa shilingi bilioni 585.2, mwaka 2021-22 shilingi bilioni 624.6. Aidha, katika kipindi cha Julai hadi Januari 2022, jumla ya shilingi bilioni 409 zimekusanywa. Serikali imeendelea kutoa leseni mbalimbali katika shughuli za madini, ambapo kwa mwaka 2022 jumla ya leseni 7,960 zilitolewa ikilinganishwa na leseni 6,404 zilizotolewa mwaka 2021. Kama vile haitoshi, masoko na vituo vya uzaji madini nchini vimeongezeka, ambapo kufikia mwaka 2022 masoko yamefikia 42 na vituo 92 vya ununuzi wa madini. Kupitia masoko na vituo hivyo, serikali imeendelea kupata takwimu sahihi za mauzo ya madini na kudhibiti utoroshaji wa madini. Vile vile, masoko hayo yamesaidia kupandisha mchango wa wachimbaji wadogo wa madini katika makusanyo ya maduhuli kutoka 4% hadi 40%. Kwa maneno na matendo yake, Rais Samia amejitanabaisha kama kiongozi anayependa kuwepo na uhusiano mzuri baina ya vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi na wananchi, na kuona kwamba watu wanapata haki zao za msingi na polisi kuachwa kutimiza majukumu yao kimsingi. Yafuatayo ni sehemu ya mambo makubwa yaliyotokea kwenye wizara hii. Mosi, kuachiwa kwa mahabusu takriban 2,240 kutoka katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ambao kesi zao zilikuwa hatua tofauti kutokana na kasi ya kutaka haki itendeke. Pili, serikali imebadili utaratibu ambapo sasa vitambulisho vya taifa vitakuwa vya kudumu na si vya kubadili mara kwa mara. Lengo ni kupunguza usumbufu kwa wananchi.
Rais Samia anatambua kwamba ili taifa letu lipige hatua kutoka hapa tulipo, jambo la muhimu ni kuwa na uhakika wa vyanzo vya uhakika na vya kudumu vya nishati. Hii ndio sababu serikali yake imekuwa ikifanya kazi kubwa kutimiza malengo ya waasisi wetu kwenye kujenga uwezo wa kujitegemea wenyewe kwenye nishati. Kukamilika kwa mradi huu pamoja na miradi mingine kutafanya nchi yetu kuwa na jumla ya takriban megawatts 5,000 kufikia mwaka 2025. Katika kipindi hicho, mahitaji yetu ya juu ya umeme yanatarajiwa kufikia megawatts 2,677, hivyo kuwa na ziada ya takriban megawatts 2,323 na kuweza kuuza umeme nje ya nchi na kuongeza mapato ya nchi. Aidha, serikali itaweza kutekeleza azma yake ya kupunguza bei za umeme kwa wananchi. Zaidi ya mradi huo, serikali pia inaendelea na miradi mingine ya uzalishaji umeme kama vile Ruhuji, Rumakali pamoja na miradi mingine ya Kinyerezi, Rusumo, Malagarasi, Mtwara na Somanga Fungu. Rais Samia amezindua njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovolt 220 kutoka Nyakanazi Geita yenye urefu wa kilomita 144. Kituo hicho cha umeme cha Nyakanazi kilichopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera pia kinasafirisha umeme kupeleka Kigoma, hivyo kuiwezesha Kigoma kupata umeme wa gridi kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Rais Samia amezindua pia miradi 6 katika kituo hicho chenye thamani ya shilingi bilioni 600 ambapo itasaidia kusambaza umeme katika maeneo ya Ngara, Biharamulo na Kigoma. Awali umeme katika maeneo hayo ulizalishwa kwa njia ya majenereta. Kuzimwa kwa majenereta hayo kumesaidia kuokoa shilingi bilioni 60 kwa mwaka ambazo zilikuwa zikitumika katika mafuta na matengenezo ya majenereta hayo. Aidha, umeme unaozalishwa katika kituo hicho utatumika pia katika viwanda pamoja na migodi ya mikoa jirani na hivyo kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi. Katika eneo la mafuta na gesi, serikali imefanikiwa kufanya yafuatayo kwenye mwaka wa pili wa Rais Samia madarakani. Mosi, kulipia fidia kwa Tanzania 8,386 kati ya 9,508 waliopisha utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki. Pili, imeendelea kulipia hisa zake na kufikia dola za Marekani milioni 131 kutoka dola za Marekani milioni 80 mwezi Februari 2022 katika mradi huo wa Afrika Mashariki. Na tatu, kusaini makubaliano ya mkataba wa LNG tarehe 11 Juni 2022. Majadiliano ya mkataba wa nchi hodhi, yani Host Government Agreement, unatarajiwa kusainiwa mwezi huu mwaka wa 2023. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kutekeleza miradi ya reli ya kisasa, yani SGR, kwa kasi zaidi. Wakati serikali ya awamu ya 6 inaingia madarakani, ujenzi wa SGR ulikuwa umeanza kwa vipande viwili vya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro Makutupora vyenye jumla kilomita 722. Rais Samia amehakikisha ameendeleza miradi ya reli ya kisasa na vipande vya reli viliendelea kufanywa kazi kama ifuatavyo. Mosi, Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 imekamilika kwa 97.91. Pili, Morogoro hadi Makutupora kilomita 422 imekamilika kwa 92.23. Tatu, Mwanza hadi Isaka kilomita 341 imekamilika kwa 25.75. 4, Makutupora hadi Tabora kilomita 371 imekamilika kwa 4.59. Na Tabora hadi Isaka ambayo ni kilomita 165, ujenzi umezinduliwa rasmi tarehe 18 Januari mwaka huu. Lakini Tabora hadi Kigoma kilomita 506, mkataba umesainiwa na mkandarasi anaendelea na maandalizi. Katika hatua nyingine kubwa na muhimu katika maendeleo ya sekta ya miundombinu, Agosti 2, 2022, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema wamekubaliana kuimarisha reli ya Tazara kwa kiwango cha SGR. Katika eneo la huduma za bandari, serikali imefanya mawili matatu kwenye mwaka wa pili wa Rais Samia. Mosi, bandari ya Mtwara imeanza kutumika kutoa huduma kwa meli kubwa zinazofikia urefu wa mita 300, na pia ukarabati wa bandari 3 za Kibirizi, Ujiji na bandari kuu ya Kigoma ambayo ujenzi wake umefikia 69.5 kwa gharama ya shilingi bilioni 32, ambapo zinahudumia mkoa wa Kigoma na nchi jirani.
Wakati anaingia madarakani, hali ya uhusiano wa Tanzania na baadhi ya nchi jirani na za mbali haukuwa katika afya imara, na katika mwaka wake wa pili ameendelea kuimarisha uhusiano, lakini ametumia diplomasia hiyo kuiletea Tanzania faida za kiuchumi kupitia ziara anazofanya Mheshimiwa Rais Samia nje ya nchi na uhusiano mzuri ambao tayari umejengwa. Tukianzia Marekani, kulikuwa na utiaji saini wa mikataba 7 kati ya makampuni ya Marekani na Tanzania yenye lengo la kufanya biashara na uwekezaji mkubwa nchini yenye thamani ya shilingi trilioni 11.7 inayotarajiwa kutengeneza jumla ya ajira zaidi ya 300,000 kwenye kilimo, utalii, biashara na sekta nyingine za uchumi. China, utiaji saini wa mikataba na hati za makubaliano ya kimkakati 15 iliyolenga kuimarisha ushirikiano, biashara na uwekezaji wa baina ya nchi hizo mbili. Na pia China ilipunguzia Tanzania sehemu ya deni lake la thamani ya shilingi bilioni 31.4, na pia mahitaji ya kuwepo na soko kubwa la usafirishaji wa maparachichi kutoka Tanzania kwenda China. Msumbiji, kulikuwa na utiaji saini wa hati 2 za makubaliano baina ya nchi hizo mbili zinazolenga zaidi usalama na amani, na bila kusahau kongamano la biashara baina ya Oman na Tanzania mjini Muscat ulizua matunda chungu tele. Huko Doha, utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano kati ya chemba ya biashara Tanzania, Zanzibar na chemba ya biashara ya Qatar, ambapo lengo la mkataba huo ni kuimarisha biashara na uwekezaji kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Qatar kwenye sekta za utalii, miundombinu, ujenzi wa mahoteli na usambazaji wa gesi. DRC, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania, walifanya utiaji saini wa hati ya makubaliano inayohusu ushirikiano katika masuala ya teknolojia, posta na mawasiliano. Ili kukuza jitihada za biashara kati ya nchi hizo mbili, serikali ya Tanzania inaifanyia marekebisho meli ya MV Sangara ili ianze tena kutoa huduma kusafirisha mizigo kati ya Tanzania na DRC. Na vile vile Uganda, kumekuwa na utiaji saini wa hati ya ushirikiano 2 Ikulu Entebbe nchini Uganda, ikiwemo ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovolt 400 kutoka Masaka, Mutukula, Nyakanazi, Mwanza, na kuhusu ushirikiano wa masuala ya ulinzi na usalama baina ya nchi hizo mbili. Na pia Tanzania Uganda zimekubaliana kwamba Tanzania itaanza kununua dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARVs kutoka nchini Uganda. Rais Samia kupitia ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma amewapandisha vyeo au madaraja watumishi zaidi ya 68,000 wenye sifa stahiki, ambapo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 18.637. Imelipa madeni ya mishahara ya watumishi wa umma 31,952 yenye thamani ya shilingi bilioni 52.191. Pia serikali imewabadilishia kada watumishi wa umma 5,177 na kuwalipa mishahara mipya yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 598. Katika kuhakikisha taasisi za umma zinakuwa na rasilimali watu ya kutosha itakayowezesha kutoa huduma bora kwa wananchi, serikali ya awamu ya 6 imetenga jumla ya shilingi bilioni 120.8 ili kuajiri jumla ya watumishi 30,000 kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha 2022-2023. Na katika mwaka wa pili wa Rais Samia, serikali ilifanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi kwa njia ya kidijitali. Mwongozo huu ni wa kwanza kuandaliwa Tanzania na unaweza kutumika kama mfano kwa nchi nyingi za bara la Afrika. Matokeo ya sensa yatatumika katika kuandaa mipango na bajeti ya mwaka 2023-2024. Elimu bora ni sehemu ya nguzo ya ustawi wa taifa lolote, na utawala wa Rais Samia umeshuhudia baadhi ya mabadiliko makubwa na ya kimapinduzi yatakayokuwa na faida kubwa kwa nchi katika miaka ijayo. Kwa mfano, serikali imeongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 464 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 654 mwaka 2023. Rais pia ametangaza kuongeza pesa za kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, yani BUM, kutoka shilingi 7,500 hadi shilingi 10,000 kwa mwanafunzi. Serikali pia imeondoa tozo ya 6% ya kulinda urejeshaji wa thamani ya fedha waliokuwa wakitozwa wanufaika wa bodi ya mikopo wakati wa kurejesha.
Serikali pia ilitoa waraka wa kamishna wa elimu wa kuruhusu wanafunzi walioacha masomo kwa sababu mbalimbali kuruhusiwa kurudi shule na hivyo kuongeza fursa za elimu hususan kwa watoto wa kike. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022-2023, serikali imetenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuendelea kuongeza fursa za upatikanaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa kuwezesha kuanza ujenzi wa vyuo 64 vya VETA ngazi ya wilaya katika wilaya ambazo hazina vyuo vya ngazi hiyo, pamoja na kuanza kwa ujenzi wa chuo cha VETA ngazi ya mkoa katika mkoa wa Songwe ambayo nayo hauna chuo katika ngazi hiyo. Sekta ya viwanda imeendelea kukua kutoka ukuaji wa 4.5% mwaka 2020 hadi 5.1% mwaka 2021, ambapo mazingira mazuri ya uwekezaji yamefanikisha kukamilisha ujenzi wa viwanda vinavyozalisha bidhaa mbalimbali za viwanda. Baadhi ya viwanda vikubwa vilivyokamilika ujenzi na kuanza uzalishaji ni kiwanda cha sukari cha Bagamoyo, kiwanda cha mbolea cha Intracom kilichopo Dodoma na kiwanda cha vifaa vya umeme cha El Sewedi kilichopo jijini Dar es Salaam. Taifa lenye afya ni taifa lenye furaha na maendeleo, na katika kuzingatia ukweli huo, serikali ya Rais Samia imeendelea kufanya mambo mbalimbali kuhakikisha Watanzania wanapata huduma nzuri za afya popote walipo. Baadhi yaliyofanyika: mosi, imekarabati na kujenga majengo mapya ya kutolea huduma katika hospitali za Sokoine iliyopo Lindi, Ligula Mtwara, Maweni Kigoma, Songea Ruvuma, Sumbawanga Rukwa, Kitete Tabora, Songea, Ukerewe na taasisi ya afya ya akili Mirembe. Jumla ya shilingi bilioni 26.3 zimetumika kugharamia miradi husika. Pili, kukamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya hospitali za rufaa katika mikoa mipya ya Songwe na Katavi kwa lengo la kusogeza huduma za rufaa karibu na wananchi, ambapo hospitali hizo zimeanza kutoa huduma. Hadi sasa jumla ya shilingi bilioni 15.5 zimetumika. Tatu, kuimarisha huduma za uchunguzi wa mionzi kwa wagonjwa wanaohitaji kwa kukamilisha ununuzi wa mashine mbalimbali katika vituo vya kutolea huduma vyenye thamani ya shilingi bilioni 96. Hadi Disemba 2022, CT scan 29, MRI 4, digital x-rays 95 na mashine za uchunguzi wa moyo 7 vilikuwa vimefika nchini. Wizara kwa kushirikiana na National Data Center inaendelea kukamilisha mfumo wa kielektroniki wa kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo unaojulikana kama Wajasiriamali Connect. Kanzidata hii ina lengo la kuwezesha ukusanyaji na utunzaji wa taarifa na takwimu zinazohusu wafanyabiashara wadogo na shughuli zao kwa ujumla. Kama vile haitoshi, wizara kupitia mfuko wa maendeleo wa wanawake WDF hadi kufikia Disemba 2022 imeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 463.8 kwa vikundi 11 vya wanawake wajasiriamali na mwanamke mmoja 6, ambapo jumla ya wanawake walionufaika ni 96. Wanufaika wa mikopo hiyo wanatoka halmashauri za wilaya Kisarawe, Mkalama, jiji la Dodoma na Dar es Salaam. Sekta ya habari na mawasiliano, Mheshimiwa Rais alitangaza operesheni Anwani za Makazi ambayo ilitekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Tanzania sasa imeanza kujulikana kama moja nchi chache za Afrika ambapo nchi nzima ina anwani za makazi na kila Mtanzania ana anwani. Anwani za makazi zilisaidia sana zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Serikali pia imeendeleza ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kilomita 1600 na kufikisha huduma ya mkongo kwenye wilaya nyingine 15 nchini, pamoja na kuratibu masuala ya kukuza uwekezaji katika sekta mawasiliano na kuhakikisha huduma za mawasiliano zinawafikia Watanzania wote kote nchini na kusimamia utekelezaji wa mradi wa huduma wa pamoja, yani One Stop Service Center.
Changamoto kubwa kuliko zote kwa wakulima mwaka huu ilikuwa kupanda sana kwa gharama za mbolea kulikosababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta na kuathiriwa kwa mnyororo wa usambazaji kutokana na vita inayoendelea nchini Ukraine. Kwa kuthamini mchango wa sekta hii na wakulima kwa ujumla, serikali ilitoa ruzuku kwenye mbolea ili kutoa nafuu ya bei, ambapo hadi Disemba 2022 tani 175,829.3 zenye thamani ya shilingi bilioni 192.5 zimesambazwa nchini. Kwa miaka mingi kumekuwa na maelezo kwamba ingawa Tanzania ina idadi kubwa ya mifugo, wafugaji na taifa kwa ujumla wamekuwa hawanufaiki na utajiri huo. Ili kurekebisha hali hiyo, serikali ya Rais Samia imefanya yafuatayo katika sekta ya mifugo. Kwa sasa kuna machinjio na viwanda 5 vinavyouza nyama katika nchi za Oman, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Hong Kong, Vietnam na Komoro. Rekodi mpya ya mauzo ya nyama imewekwa katika soko la nchi za Falme za Kiarabu UAE. Tanzania nayo imepata soko la bidhaa za ngozi, hususan viatu katika nchi za Congo DRC na Zambia. Na 3, kiwanda cha Kilimanjaro International Leather Company Limited kimeongeza uzalishaji wa bidhaa za ngozi kutoka jozi 500 hadi 2,000 kwa siku. Maji ni uhai, na katika mwaka wake wa pili madarakani, serikali ya Rais Samia imezidisha juhudi za kuhakikisha wananchi wanaondokana na kero ya ukosefu wa maji na kuyapata kwa karibu zaidi na kwa uhakika. Mambo yafuatayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita: kusainiwa kwa mkataba na kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda litakalokuwa suluhisho la upungufu wa maji katika mto Ruvu, ambao ni chanzo kikuu cha maji katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Pili, kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Farkwa, ambalo ni tegemeo la utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na usalama katika jiji la Dodoma na miji ya Bahi. Sekta hiyo ni kimbilio la mamilioni ya Watanzania kwa sababu ya umuhimu wake katika lishe na chanzo cha mapato. Hata hivyo, wavuvi wamekuwa na changamoto ya kupata vifaa vya kisasa vya uvuvi ili waweze kuvua kwenye vina virefu na kupata mavuno mengi zaidi. Katika mwaka wake wa pili madarakani, Rais Samia amefanya yafuatayo kusaidia sekta hii kuwa na mchango zaidi katika uchumi wa taifa. Mosi, kuingia mkataba na wazabuni na kuanza ujenzi wa boti za kisasa 160 za fiber zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zitakazotolewa kama mkopo wa masharti nafuu usio na riba kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Jumla ya wananchi 2753 wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi wanatarajiwa kunufaika. Pili, kuanza kwa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko Lindi, ambapo tayari mkandarasi China Harbour Engineering Company Limited ameanza ujenzi Septemba 2022 na inatarajiwa kukamilika mwaka 2024. Vile vile serikali inaendelea na mazungumzo kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi Mbegani Bagamoyo kwa ufadhili wa Exim Bank ya Jamhuri ya Korea. Na tatu, kuimarisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya uvuvi, ambapo juhudi za serikali zimefanikisha kufunguliwa kwa soko la mazao ya uvuvi, hususan mabondo katika Jamhuri ya Watu wa China. Awali mabondo yalikuwa hayauzwi moja kwa moja nchini China. Kwa muda mrefu wasanii wa Tanzania wamekuwa wakiomba kusaidiwa kifedha ili waweze kufanya makubwa zaidi kwenye tasnia yao. Kilio chao cha muda mrefu kimesikilizwa na Rais Samia, na sasa kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania uliozinduliwa Desemba 2022, wasanii wameanza kupata mikopo nafuu. Kufikia sasa, mfuko umekwisha kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.077 kwa waombaji 45 waliokidhi vigezo. Na tukidunda uwanjani kwenye michezo, Rais Samia anafahamu kwamba Tanzania wanapenda michezo, na kwa mwaka huu amefanya mambo makubwa ya kuchochea timu zetu zifanye vizuri katika mashindano ya ndani na kimataifa. Kwa washabiki wa vilabu mashuhuri vya Simba na Yanga, wanafahamu kuhusu shilingi milioni 5 alizoahidi kwa kila goli moja ambalo timu hizo zitafunga katika mashindano ya kimataifa. Jambo la kufurahisha ni kwamba vilabu havijamwangusha rais, na hadi sasa vinaendelea kupokea fedha hizo na kupeperusha vema bendera ya taifa letu.
kwa upande wa utamaduni, katika kutekeleza mkakati wa kubidhaisha Kiswahili kimataifa kupitia taasisi za BAKITA na BAKIZA, serikali ilipata mafanikio yafuatayo. Mosi, kusainiwa kwa hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Tanzania na Afrika Kusini katika elimu ya msingi na ufundishaji wa Kiswahili nchini humo, itakayohusisha Tanzania kufundisha walimu wa kufundisha Kiswahili Afrika Kusini, kubadilishana walimu wa Tanzania kupitia mtaala wa Kiswahili darasa la 4 hadi 6 ulioandaliwa na nchi hiyo ya Afrika Kusini, na kutolewa kwa mafunzo kwa wakalimani 92 wa lugha za Kiarabu 12, Kifaransa 30 na Kiingereza 50. Kuna mengi ya kusema kuhusu miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, lakini muda hautoshi kueleza yote. Tanzania, Rais Samia, ina maridhiano, ina furaha, inavutia wekezaji, ina uhusiano mwema na jirani na jamii ya kimataifa, na watu wake wana matumaini kwamba kesho yao itakuwa nzuri zaidi kuliko jana na leo. Yote hii ni kwa sababu ya uongozi shupavu